tu labda pengine kabla sana niingilie ni kwamba tulikuwa tukizungumza hapa na Commissioner Professor Abdi Gulia kuhusiana na jinsi ambavyo wao wanashirikiana na maafisa wa polisi katika kipindi hiki cha kampeni na pia wakati wa uchaguzi mkuu. Na akasema kwamba katika kila kituo cha kupigia kura katika vituo 1046 kutakuwa na maafisa wawili wa polisi ambao pia watapata mafunzo. Lakini akasema maafisa wale wa polisi watakuwa wanachukua amri kutoka kwa IEBC. Sio kwa wale wakuu wa polisi katika maeneo ambao wanafanyia kazi. Sasa sijui utalifafanulia vipi. Maanake naamini kwamba nikitumwa lazima ni takuwa na amri pia vile vile kama ni kwa OCS, OCPD wangu, County Commissioner na likadhake. Nasema kwamba ili kuzuia na kuleta usawa lazima maafisa wa polisi watakaotumwa sehemu zile wawe wanasikiza kauli ya wakuu wa IEBC katika vituo vile. Hiyo ni ukweli kabisa, alisema ukweli. Kitu ya kwanza, tuko na framework ya kufanya kazi ya usalama kwa inji. Na siku hizi tunaitanga multi-agency. Sisi wote huwa tunakuja pamoja kama wale vile vituo za kufanya kazi ya kiusalama. Huwa tunakaa pamoja, tunapanga pamoja, na tunafanya operation pamoja. Hii ni generally sasa speaking. Na kisa tani ukija kwa upande wa maneno ya elections, hii ni what you call a special operation. Sio ile operation ya kawaida, ya usalama ya kawaida. Ni very special. Na utapata lead. Lead ya hii ni IEBC. So majukumu yote ya kura kisheria imewekwa kwa IEBC. Lakini hakuna siku tutafukua na kazi ngumu kama hii na kubwa kama hii na kukosa kuwa na polisi. Ndio maana nimeanza kusema kazi yetu ni mingi sana, kila pahali tuko na shughuli yote. Hata kama hapa niko studio, tukiwa na shughuli ile kubwa lazima mtatuita tumsaidie na usalama. So kazi ya IEBC, kazi ya kura, ni ile kazi inakujanga once in 5 years. Na ni kazi inachukuanga, iko so dynamic, vitu mingi sana. Na iko upande mbili. Upande moja ni ile upande kura yenyewe, ni upande mwingine ni upande wa usalama. Kwa sababu kura yafazi kuwe nayo, lazima tukuwe na ile environment ya usalama. So ndio maana lazima tufanya kazi nao pamoja, lakini hao wamepewa ile jukumu ya kuwa the lead. Na kufanya kazi kuwa rahisi, kwa kazi kama hiyo, kuweka atasi kuwe command mbili, itakuwa shida. Ikaonekana na command structure ya kupena amri ikuwe ni moja kwa wenye wako kwa kule polling center hapa, station hapa hivi. Ingawaje security ya nchi mzima bado iko kwa inspector generali. Lakini sasa ametoa watu, amepeana kwa kila polling center, na hapo iko na mkubwa anaitwa presiding officer. Na hivi ndio wakati ule polisi mwenye yuko pale, yuko hapo kwa kofia mbili, amevaa kofia mbili, yuko hapo kama police officer kupenda usalama kawaida, na tena yuko hapo kama ofisa wa kura. Wakati ule hata amekuwa sworn in, anakuwa ofisa wa kura chini ya mkubwa, kwa sababu hapo sheria inatambua mtu mmoja. The back stops at one person, na huyu ndio presiding officer wa hiyo kituo hiyo. So lazima kila mtu amheshimu, kila mtu achukue amri yake, na hata polisi wanafanya hapo kazi watachukua amri yake. Lakini amri nayo itakuwa chini ya amri, itakuwa kando na amri ya kawaida ya kikazi. Tunafanya kazi pamoja kwa multi-agency framework.